Muulizaji anasema hivi karibuni tumeona picha ikisambazwa katika magrupu, mtu akiwa yupo ndani ya msikiti akiswali na amevaa viatu. Je, hili linajuzu? Jawabu ya wenye elimu ni kwamba viatu ikiwa viko tahiri, yani visafi na nadhifu, na havizuii vidole kugusa ardhi wakati ya sujudu, ikiwa ni sala ambayo ina sijida, kwa mfano sio sala ya maiti, sala ya maiti hakuna kusujudu. Kwa hivyo ikiwa ni sala ambayo ina sujudu ndani yake, basi lazima iwe vidole vyake vinagusa kwenye ardhi, na vikiwa viatu hivyo ni nadhifu, bisafi, tahiri, basi haikatazwi kusalia kama wanavyosema wenye elimu. Haikatazwi kusalia viatu kama ni nadhifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam imethibiti kwamba alisali na viatu, lakini ilitokea wakati mmoja akakivua kiatu chake au akakitupa, yani upande wake mmoja, na masahaba wakamwiga wakavua vao na wakavitupa pande moja. Baada ya sala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa nabisha kwamba yeye kavua viatu vyake kwa sababu kajiwa na Jibril kuambiwa kwamba kimoja kinakuwa kina damu, kimoja kilikuwa kina damu na damu ni najis, ndio maana akavivua. Kwa hivyo kuswali na viatu haikatazwi kwa sharti hiyo, lakini wanasema wenye elimu hivi sasa hivi viatu vingi vinakuwa havimruhusu mtu vidole vyake kugusa katika ardhi wakati ya sujudu, tofauti na viatu vya kizamani. Ilikuwa mtu akisujudu vidole vyake vinateremka vinakanyaga ardhi, na hiyo ni kutokana na umuhimu wa vidole kugusa katika ardhi wakati mtu anasujudu. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema umirtu an asjuda ala sab'ati arab, nimeamrishwa nisujudie viungo saba, na viungo saba hivyo viwili kati yake ni vidole vya miguuni. Vidole vya miguuni ni katika hivyo viungo saba ambavyo mtu anatakiwa akisujudu viguse ardhini. Kwa hiyo ikiwa viatu kwa mfano vya buti au wengine wanasema njuti ambavyo vidole vimo ndani, hivi hawezi kusalia sala ambayo ina sujida ndani yake. Ama sala ya janaza ilikuwa haina sujida, hapana neno, kwa sharti vile vile viwe nadhifu. Na vile vile napasa ichungwe hivi sasa tamani misikiti imewekwa nadhifu, tofauti na zamani ilikuwa misikiti haitandikwi pengine magusati, inaweza kuwa ni udongo tu. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam palikuwa pana changarawe tu zinamwagwa mlindani, kwa hivyo watu walikuwa yani wanaweza hata wakasali na viatu. Lakini hivi sasa misikiti inawekwa mazulia ambayo bila shaka yanasafishwa, yanawekwa safi. Bila shaka inapasa watu walichunge hilo, wasingie na viatu wakachafua mlindani wakaleta karaha, na misikiti inatakiwa isafishwe. Lakini ikiwa watu wanasali nje, kwa mfano mtu anasali nje, basi bila shaka ikiwa viatu vyake vinamruhusu kuhusisha vidole vyake na posujudu ardhini, inamfalia kusalia bila kuvivua, kwa sharti viwe vina tahara. Vinginevyo katika msikiti inafaa yani, au inapasa uchungwe unadhifu wa msikiti, na vile vile kawaida iliyowekwa kwamba watu wanavua viatu vyao kabla ya kuingia msikitini. Ama mkipanginepo nje anaposali mtu, kama tulivyosema, haikatazwi kusalia na viatu vilivyokuwa tahir, kwa sharti visizuie vidole kugusa ardhini. Wallahu a'lam.